Mashindano ya michezo mbalimbali inayosimamiwa na mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA yameendelea leo katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro kwa kuchezwa michezo kadhaa ikiwemo mchezo wa riadha, kurusha tufe, kurusha mkuki pamoja na mbio za kupokezana vijiti, zote zikiwajumuisha washiriki wa kike na wa kiume timu zote za bandari pekee. Na mara baada ya mchezo hiyo kukamilika kwa siku ya leo, baadhi ya washiriki wa mashindano hayo wakawa na haya ya kuzungumza juu ya mashindano haya. Interporti yanayofanyika kila mwaka hapa Morogoro, nimekimbia kilometa, nimekimbia mita 400 ya vijiti, nimekimbia 400 ya kawaida, pia tumekimbia 200 na 100 tumeshinda. Ndio zote tumeshinda. Kiukweli namshukuru sana Mungu. Pamoja na naishukuru management ya TICTS pamoja na wana michezo wote, timu yote. Maana pasipo wao kama management ya TICTS tusingeweza kufanya yote haya. Nishukuru Mungu. Timu yetu tumejitahidi kutoka minara mita 100 na perform vizuri. Kosi ya kwanza mita 200 pia perform vizuri, japo kuna changamoto kidogo za waamuzi katika kuanzisha kauli za wanapishana ya kibao ya kushika bendera kwa nao hivyo hivyo, na tulikuwa tunaombi mwakani wajitahidi kuboresha waamuzi kwa sahihi ili kusudi tuondoe hii migogoro. Ana ingiisha tafutia chansi ya kuongea. Naye kocha wa Texas Idi Muhuzi ameiomba mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA kwa mashindano yajayo kuweka mashindano ya riadha kwa mbio ndefu ili kuongeza ushindani na kupata wawakilishi katika mashindano ya kimataifa. Tusiwe kilomita 5 nje, lakini na wasi bandari zamani tulikuwa tunakimbia kina kameta wako wengi ambao kukimbia mbio ndefu. Si mimi ninachokiomba katika kukaa management wajue kwamba mbio ziko aina mbili, moja mita 100, 200, 400, 1500 na 3000. Hii itakuwa changamoto kubwa kupata wachezaji wazuri hata kuliwakilisha taifa. Kwa kweli tulikuwa tumejipanga vizuri, na katika haya mashindano tumekuja kuleta ushindani. Na riadha nimepewa ripoti kwamba mita 100 tumeshinda, na katika relay mita 200 tumekuwa watu wa pili, na relay tumekuwa watu wa pili vile vile. Kwa hiyo ni nani nzuri, na vile vile tunategemea kesho tutachukua ushindi timu ya football, kwa sababu mpaka sasa hivi ndio tunaongoza katika ligi, tuna pointi nyingi zaidi kuliko wengine. Kwa tuko vizuri kwa kweli. TICTS ya timu imefanya vizuri sana, na tunaamini kwamba ushindi ni wetu, tunachukua vikombe. Mwakani tumejiandaa kwamba tuongeze timu nyingi zaidi. Sasa hivi tuna timu mbili ya football na riadha, lakini tunataka tuongeze kidogo na wadada wawepo, ushiriki wa wanawake wawepo. Sasa hivi ni wanaume watupu. Kwa tumepanga tutawakomvisi wanawake nao tuanze.